Yo mwamba inakwaje, mimi naitwa presenter Kai na niko na mwanangu kama kaa kama da shampoos media shampoos show. Alafu by the way kuna jamaa ambaye tumekutana naye hapo. Jamaa ukimwangalia ni jamaa ambaye ako na swag za tembo. Inakwaje bro? Sana vipi? Kwema? Kwema kabisa. Bro, wewe unakaa Harmonize, yani kila kitu si muonekano, si swag, sio smile, yani kila kitu Harmonize. Mostly watu wananiambia hivyo na pia mimi wanafagilia sana songs za Harmonize. Nafuatilizia sana mitindo nini nyimbo zake sana tu kwa sababu mostly watu wananiita tu Harmonize. So mimi mfuatilizia sana na mimi huwa napenda songs zake sana. Yeah. Labda hebu ile introduction ile ya tembo ile. Yo anakoa kidogo alafu anachemua kitu. Hebu tupatie. Yo. Yaani bro, wewe mpaka swag, yani mpaka unapiga gym, yani miguu imekata kama Harmonize kabisa, kifua kama Harmonize, swag za kuvaa kama Harmonize. Ni kitu gani umekipenda zaidi kwa Harmonize? Yeye amekuwa kama role model wangu, especially fitness zake na mashairi ya nyimbo yenye anaimba, alafu pia yani nyimbo zake ziko poa. So mimi namfagilia juu pia nimependa, hata mimi nilikuwa spend, lakini mostly watu wenye walikuwa wananiita Harmonize. So ilibidi paka mimi mwenyewe tayari nianze kumfuatilizia sana. Nimemfollow kwa Instagram, Facebook, page zake zote mimi na follow mitindo, ma style zake nini. Yeah. Ishatokea labda hata mara moja labda ukaposti kitu alafu Harmonize mwenyewe akareply pale ama akakoment tu kwenye posti zako? Bado, kwa sababu unajua iko chini, page iko chini, lakini one day one time itafikia tu, itakuwa kwa sawa tu. Yeah. Ushatamani kukutana na Harmonize? Yeah, nishatamani sana, especially yani naomba ni akipiga show Kenya hivi nipate fursa yani ya kwenda nimsalimie yani. Pige posti moja kali hapo na yeye kidogo yani. Pia mimi na mimi nisikie poa yani. Ni nyimbo gani ambayo unaipenda zaidi ya Harmonize? Nyimbo ya Harmonize yenye napenda single again yenye imetoka juzi ama piano. Kwani wewe uko single? Uko single bro? Niko single, nilikuwa na demo lakini tukaachana hivi. So kwa nini? Niko single tu. Mishemishi tu zapa na pale nini. Sijui lakini si like yeye ndo alizengua. Mimi niko shwari. Wewe ama yeye alizengua? Yeye ndo alizengua. Kivipi, hela ama nini? Unajua pengine bize zangu, pengine unajua michakato nini, mwanaume lazima michakato, lakini yeye alikuwa amekip sana issue na mapenzi nini. So mimi sikumind, mimi nilikuwa bize michakato, nikitoka usiku nikirudi usiku. Sasa ile time ya kuwa na yeye yani ndo akaona pengine ni nooks, pengine na danga nini, vitu kama hivyo. So tuseme wewe huna muda na yeye kabisa, wewe kazi yako busy. Kwa nini unajishughulisha na nini? Mimi ukuaga gym instructor. Alafu pia mimi ni taekwondo instructor pia. Majimu instructor siku hizi wanaogopwa sana. Hasa pengine ndio ilikuwa sababu. Pengine sijui, lakini pengine ndio ilikuwa sababu. Lakini pia mimi niko mishemishe zangu yani. Single again yani. Labda ushe kukutana na watu alafu wanasema labda babako ni Harmonize. Wenda unajua Harmonize ametembea Kenya sana. Inaweza kuwa alikuja Kenya akaacha mbegu alafu akarudi Tanzania kule. Ndio maana umechukua maumbile ya Harmonize moja mpaka 100. Yes, that labda tuseme kama bro wangu yani. Tuseme yani kama ni bro hivi. So wenda babako alienda Tanzania akafanya mambo. Pengine uwezekana kwa sababu Buda pia ni mwanamuziki na ametembea sana, especially hapa East Africa. Kwa hivyo wenda alienda Tanzania akaacha mbegu kule. Wenda, but I'm not sure. lakini wenda. Kwa hivyo ungetamani labda mfanye DNA test na Harmonize? Wenda ni bro wako ule, kwa sababu mimi naona kila kitu tu ni Harmonize bro. itakuwa tricky sana. Lakini pia itakuwa muhimu sana, unajua you never know. DNA muhimu sana. Muhimu. Sasa neno lako la mwisho kwa Harmonize? Yaani mimi ningeomba tu Harmonize pengine akivisit kama Kenya hapa, kama amekuja perform nini, nipatane naye kwa stage moja, tuchape posti moja kali hivi. Pia na mimi sasa niwe nime accomplish mission na kuwa nimeonana na role model wangu yani. Yeah. Kwa nini mimi na nini? Na nini? Yeah, I'm single. Huyu ni jamaa ambaye anaonekana kabisa Harmonize mtupu.
Akismile Harmonize, akicheka jamani Harmonize, akitembea ni Harmonize, mavazi ni Harmonize. Jeshi Tembo. Eh? Tembo. Yo. Yo. Bro, Harmonize, natumai interview hii utaiona, na ukiona anytime any moment bro Harmonize ukikuja Kenya. Huyu jamaa anatamani sana yani kukutana tu na wewe yani. Kukutana tunayo ya kai fresh, mpige picha, unaona, kwa sababu jamaa amekukubali. Si muziki, si mavazi, sio swag. Uko single na pia anasema aliachana na demu wake. Niko single. Ama damu zinaendana mpaka Harmonize akiwa single naye ni single lake. Sijui. Yeah. But umemkubali kabisa. Ah, mimi nimemkubali sana. Ni mtu mwenye namfuatilizia sana. Yeah. Saadhi ukona labda kwa wakati anakonashana hata kama Tanzania anapiga show kule. Labda huenda ama siku moja itokee akakualika kule. Unaweza sema jamaa waweza mwambiaje? Ah, kitu yenyewe naweza mwambia mimi naweza nikaishia. Ndapo nini? Si unajua michakato nini? Hela nini? Shughuli hiyo ndio kitu ndio tunatafuta. Hela ikikubali tunajitimba tu tizedi. Sini hapa tu tunafika tu. Sawa, kwa sababu wewe ni gym instructor na wewe ni master wa karate wewe bwana. So mkitu sumbua wae, jamaa kanaruka haka, achana mfupi huu. Anaruka. Bro, mtu akitaka kukuja labda kwa gym yako, mambo ni gani, anaweza kujoin namna gani, na akitaka classes za karate, karate ma taekwondo? Taekwondo. Yeah, akitaka ku classes za taekwondo namna gani, hebu chukua nafasi huku kujimarket. Hiyo ni simple, miu kwa hiyo, una locate Buffalo Road, hapo CV. Kilifi. Kilifi hapo ndo kuna gym yangu na hapo huwa sana ndo na work. Hapo ndo na work. So kwa wale ambao wanafanya private, mimi nafanya private session na attend kwa manyumba za watu. Alafu kuna wale wenye wanakuja kwa nini kwa gym. So kwa taekwondo classes wa registration ni 1000, alafu kuna monthly huwa ni 3000. Yeah. Namba simu sasa. Namba simu ni 0724 091106. Na mtu labda kwa Mombasa ama Nairobi akitaka waende kule ukampatie classes za gym ama za taekwondo? Huwa tunafanya online. Sana sana huwa tunafanya online classes kwa sababu hiyo transport kwenda na kurudi na kwa. Siku hizi vitu ni digital. So tunafanya online na yeye tu online classes. Yeah. Okay. Yeah. Sasa bro, Harmonize, Tembo. Yo. Hebu kwa tena. Sasa kila laheri bro, natumai one day one time utakutana na Harmonize na your dream itakuwa imecome true. Mimi ni to presenter Kai na nimekuwa na mwanangu Shampoos Media Shampoo Show. Hadi next interview mwanangu, tuko kimoja bumper to bumper. Nayo. Teke paka kieleweke.